Jamani, ndugu zangu waandishi habari za asubuhi, habari za Jumamosi, na tumai mko salama sana. Nasi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu kuhusiana na mchezo wetu wa kesho tarehe 24, mwendelezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi ya Kiboko Yao, mechi ambayo itapigwa saa 12:15 katika uwanja wa KMC pale Mwenge. Kikosi chetu kimerejea jana kutoka Tanga ambapo tulikuwa na mchezo na Coastal Union. Jana tumerejea Dar es Salaam na moja kwa moja tukaingia kambini, na hii leo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Maandalizi yamekamilika na yanaendelea kukamilika kutokana na ufinyu na mbanano wa ratiba. Hakuna muda mpana sana wa kufanya maandalizi mengi sana. Muda huo mdogo unaopata unafanya maandalizi makubwa kwa ajili ya kwenda kucheza mechi inayofuata. Nasi kwa muda huu mdogo tuliokuwa nao tumefanya maandalizi yanatosheleza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Mechi yetu na Dodoma Jiji imechukua taswira mpya mara baada ya Dodoma Jiji kupata matokeo mazuri katika michezo yao ya hivi karibuni iliyopita. Dodoma Jiji ambayo tunakwenda kucheza nayo kesho sio ile ambayo tuliifunga bao 3 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Ni Dodoma Jiji yenye mabadiliko makubwa, ni Dodoma Jiji yenye ubora mkubwa, na kwenye maisha ukipata kitu unapata confidence. Ndivyo ilivyo kwenye mpira wa miguu. Ukipata ushindi unaongeza confidence. Kwa hiyo matokeo chanya ambayo wameyapata Dodoma Jiji kwa siku za hivi karibuni yanawapa confidence na kuamini ya kwamba wana uwezo wa kupata matokeo mazuri kwenye kila mchezo ambao wanacheza. Juzi nimewaangalia kwenye mechi yao dhidi ya Mashujaa, walikuwa bora kweli kweli, japo wametoka sare, lakini naona ni sare ya dakika za jioni kweli kweli baada ya Mashujaa kujipapatua wakapata ile sare, lakini dakika zote 90 walikuwa bora kweli kweli Dodoma Jiji, na hiyo inapelekea sisi sio kama nakupaka mafuta kwa chupa ya mgongo. Ni kweli kaka, una timu nzuri. Hapana, una timu nzuri. Umetuitaje wakali wao Kiboko Yao? Mimi nitaulizia tu kidogo mkataba wa nani wa Chama. Aha. Sawa. Unamtaka? Mtu hataki yule. Chama. Na ukimpata Chama, Shentembo anakuwa top scorer. Ndio tunachokiwaza sasa. Unachokiwaza. Sisi na Chama ni mpaka mmoja afe. Hatuachani. Wala ni mmoja. Umeona bana, kwa hiyo ni mechi nzuri, na ukiangalia ushindi waliopata tena hivi karibuni kwa kumfunga kinara wa ligi kuu ya NBC inawaongezea wao confidence, inawaongezea morali na inawaongezea hali kubwa kujiamini, kwa sababu wameweza kumpiga mtu ambaye anaongoza ligi. Hivyo kwenye akili ya kiushindani wanajiambia kwamba kama tumempasua huyu wa pili wa tatu tunamshindwaje? Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu kwenye muktadha huo. Lakini bahati mbaya ya Dodoma Jiji ni kwamba sisi tumeshajiapiza na tumeshakula amini ya kwamba hatutaki kupoteza mchezo hata mmoja katika hii michezo 10 ambayo imesalia. Hiyo tuliweka tulipoingia kwenye michezo 10 ya mwisho. Tayari tumeshacheza michezo 3, bado michezo 6. Na hii 6 iliyobakia, kampeni yetu ni ile ile, hatutaki kupoteza mchezo hata mmoja. Na timu ya kuilia yamini hiyo tunayo, ubora huo tunao, na hali hiyo ya ushindani ya kujinasibu namna hiyo tunayo. Kwa hiyo pamoja na ubora aliokuwa nao Dodoma Jiji, lakini amekuja wakati mbaya kweli kweli, wakati ambao mnyama anahitaji alama 3 kwenye michezo 6 ambayo imebakia. Na kwa aina ya timu tuliokuwa nao,
kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja tuliokuwa nao, tunayo matumaini makubwa ya kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Haitakuwa ushindi mwepesi, hautakuwa ushindi mlaini kama wajana. Itakuwa ni ushindi wa mbinde kweli kweli, na sisi tuko tayari kwenda kutoa jasho, kwenda kutoa damu, kwenda Jana mmecheza? Ushindi mlaini nifikiri sio nyinyi, sio sisi. Sio sisi. Kwa hiyo tutakwenda kutoa kila tulichokuwa nacho kesho, twende tukapate matokeo mazuri. Sisi bado tunaamini mbio za ubingwa bado ziko wazi, regardless ya kuachwa alama 2 na kinara wa ligi, lakini tunaamini bado mbio hizi ziko wazi, na ili kuziweka hai mbio hizi ni lazima tushinde michezo yetu yote iliyobakia. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuwaalika mashabiki wa Simba katika mchezo wa kesho. Kwanza ndio mchezo wa mwisho tukiwa nyumbani kabla ya kuelekea kwenye break ya FIFA, ambapo baada ya hapo itatulazimu kukaa wiki 2 bila kuiona Simba Sports Club, ambapo timu zote zitakuwa zimesimama na zimeenda, na timu za taifa zinaingia kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo kila mmoja ajiulize kama ana huo ustahimilivu wa kukaa wiki 2 bila kuiona Simba yake. Kwa kuwa ni ratiba, basi hatuna budi kukubaliana na hilo, na kwa mantiki hiyo basi tuitumie siku ya kesho, tuutumie mchezo wa kesho, twende tukaione mara ya mwisho Simba yetu kabla ya kusimama ligi kwa wiki 2. Twende tukawape nguvu wachezaji wetu, twende tukawatie morali wachezaji wetu. Na Simba hivi sasa ukiangalia tumekuwa chanzo cha mapato kwa timu nyingine. Tukienda mikoani viwanja vinajaa kweli kweli. Tumeenda Kigoma, uwanja umejaa vibaya. Tukaenda Tanga juzi, uwanja ulikuwa umetapika vibaya. Sasa vilabu vingine vinanufaika kupitia mapato ya Simba Sports Club. Ni wakati sasa na sisi tunapokuwa nyumbani, klabu yetu ikanufaika kwa mapato yatokanayo na viingilio vya uwanjani kutoka kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Simba kesho kwa uwingi wetu, watu 7,000 tuingie uwanja wa KMC, tuujaze ndindi uwanja wa KMC, pasipatikane hata nafasi moja itakayokuwa wazi. Watu waje kwa wingi, tuje tuishangilie Simba yetu, tuje tuifurahie Simba yetu. Kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, tutakuwa na mgeni maalum ambaye tunamwalika aje kwenye mchezo wetu, aje kushuhudia mchezo wetu, aje kufurahia mchezo wetu. Na mgeni maalum ambaye tunampa mwaliko huu aje aione Simba ikicheza na Dodoma Jiji, mechi yenye ushindani, mechi yenye mvuto, mechi yenye ubora, mechi kweli yenye hadhi ya ligi kuu ya Tanzania. Mgeni wetu maalum kesho atakuwa ni mwanadada Mena Ali. Tunamkaribisha kwa moyo mkunjufu aje aione Simba katika dimba la KMC, aje aone standard halisi ya ligi kuu, aje aone mechi kweli. Wakati mwingine akipata nafasi ya kuwauliza wageni maswali mengine, awaulize ama amuulize kuhusiana na mechi ya Simba na Dodoma Jiji. Nimaliza ndugu zangu. Nimpishe bwana Moses. Yaona kwenye kifua chake. Hivi anakuja na Leo? Leo ameondoka jana kwa sababu ya aibu ya mchezo uliochezwa KMC pale. Mmemtia fedheha. Karibu bwana. Nimesikitika. Sijaona vizuri. Nimekuletea nitakupa. Umemletea? Kwako. Imeandikwa hapo chini? 3-2. 3-2 safi. Kwa sababu tumebahatisha, nikamwambia kama ni rahisi kubahatisha. Wakirudi nyumbani kwenye familia wakabahatishe 3. Haiwezekani wewe. Hapo chini imeandika nani? Hapa bwana kuna Mwanaki Buta waziri na nani huyu?
Puskas. Puskas siko hapa. Mefungwa goli bora. Aliumenya yule. Aliruka. Ila sasa kama angetoboa kwa goli zuri ingekuwa nani? Ameokoa vizuri. Of course, kuokoa kwa tikitaka. Unajua hawataki kumbeza lakini lengo lilikuwa shida kubwa ni goli la Chama. Kwa hiyo wanafanya kila juhudi kulifunika goli la Chama. Ndio maana nahodha akapiga ile tikitaka kulifunika goli la Chama. Na jana nimeona mwingine tena aliruka na yeye tikitaka kufunika goli la Chama. Sasa kuna hatihati watu wakavunjika viuno, achana na viuno, uti wa mgongo, kwa sababu wakafikia mgongo, kwa sababu wanalazimisha. Chama na spring huko, kwa hata akianguka haumii. Utaongea na mwalimu Josia, mabeki wetu wajitahidi wasiokoe kwa tikitaka. Usichezee shilingi chooni, utajiweka kama nahodha.